Thai komisio tuko niguo gari na nduthire rekana ciambiririe gwikinya kenderini giki kia maguta gya tauni ya Kapenguria county near West Pokot o mudu are na mwihoko wakuo na maguta amushedirio nyinge cia mweno ucio itire na maguta uduria wabiririe gutararia mihango yothi Ateithiriria akabeni cia mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni amwe aria mekorete muhatikano ini uyu amuona gari cia itiuma na maguta na kwoguo no mwaka magietereire muhatikano ini uyu nginyagia gari cia ikinyirwo kwenderio maguta. Denoyo wa maguta thieta na mbere kugumira icigo itiganite ukirikana ukinyite nginyagia kaunti ne ya Garissa kuria mihango ya uthitharalite kumana na shedirio nyingi cia maguta kuhigwa kwa ihida ni undu wa kuaga maguta. Ile mnaona tulirauka kuanzia asubuhi tumerauka hapa saa 12 kama ambaye tunapiga kura na mpaka saa hii hatujapata mafuta. Mafuta ni vile unaona ni Shell peke yake ndo nauza mafuta, huko kwingine kote ya Garissa mzima hakuna mafuta. I have driven from Mandera. It has taken me over 12 hours to reach Garissa. When I came here, there is a fuel crisis. My car is parked here since 4 o'clock in the morning. I'm not able to get fuel. There's a crisis. I don't know how long I'm going to wait. Nilifaa niende kazini. Saizi siwezi enda kazi juu sina mafuta. Penye ninafaa niende ni kilomita 100. Saizi sina mafuta, nimepanga foleni hapa kutoka asubuhi saa 11 mpaka saizi. Kenya tunaenda wapi? Denoyo shogeririe mateta kuma kuri aikari amuru matigetwo na gebarwa gya gucarania na maguta na ifo na mitungi na makiria kuona ati town ine ya Garissa kenderio kimwe tugia Shell nokyo kiri na maguta. I think the government has to do something to make sure that we have access to fuel in this place, because the society seems like they are stranded. There are over 15 cars here. We need fuel immediately. Tunomba serikali kuu wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Tuko na tatizo sana kwa saidi za mafuta Garissa na Hola. Na nasikia Wakenya wote wanalalamika kwa kila mahali kwa tatizo za mafuta. Tunaomba rais mafuta Kenya ikuje. Serikali watusaidie. Sisi saizi tunaumia. Tuwezi enda kazi, tutakula nini? Kama penye tunaenda ni distance kilomita 100 mpaka saa hii sijaenda kazi. Leo nitalala njaa. Na watoto wako nyumbani. Ona thegia wa mateta maya maamuige, kabuni ya utabia wa maguta yuge tafururiwe na maguta maa kuigana a Kenya miena yothe, amuihide inirere, dhitoshia kabuni eno iri na makiria maarita milioni mirogo tada tona keda shia fetoro, na makiria maarita milioni mirogo keda na inya shia didhuru. Gerifo otera Inoro TV, jitago wa kit, mudhoni.